Utawala wa serikali ya Kenya kwanza umekuwa mstari wa mbele kuwaonya waandamanaji dhidi ya kuharibu mali za umma. Hivi karibuni naibu rais Rigathi Gachagua amewasisitizia Wakenya kuwa serikali ya Kenya kwanza iko tayari kukabiliana na waandamanaji wanaoharibu mali za umma. Serikali yako hawezi kubalia mtu yeyote atoke kwake akuje kuchafua amani, kuharibu mali ya raia na Licha ya ahadi hizi kutoka kwa serikali ya Kenya kwanza, mwanahabari mashuhuri wa kituo cha televisheni cha Citizen amejipata hatarini baada ya kundi la waandamanaji kuvamia gari la kampuni hii wakati wa maandamano. Hassan Mugambi alikuwa kwenye kundi la wafanyikazi wenza wakati kundi la waandamanaji lilipolirushia mawe gari hili na lengo la kuwapora wanahabari hawa. Gari lao Hassan Mugambi lilivujavujwa vioo na waandamanaji hao wakati wa uvamizi huo. Visa vya wanahabari kuvamiwa na kuporwa wakati wa maandamano vimeongezeka sana hivi karibuni.